haki za wasiojiweza, kiongozi asiye na ubaguzi ambaye kunawiri kwake katika uga wa siasa umemchukua takribani miongo mitatu. Mheshimiwa Daktari William Kipchirchir Samoei Arap Ruto anastahili taji la mgambo pekee, yani the Lone Ranger kwa kimombo. Ni miaka 54 tangu kuzaliwa kwa shujaa huyu ambaye ni simba kwa Wakenya wengi kutokana na ushujaa wake katika paruanja wa siasa. Mheshimiwa William Ruto alizaliwa Desemba 21 mwaka 1966 katika kijiji cha Kamagut wilayani Uasin Gishu. Shule ya upili ya Wareng ulioko mjini Eldoret na shule ya upili ya Kapsabet ulioko kwenye jimbo la Nandi ndizo shule alikosomea Mheshimiwa Naibu Rais. Arap Ruto aliendelea na masomo yake hadi kwenye chuo kikuu cha Nairobi alikopata shahada la degree katika masomo ya mimea. Safari ya Mheshimiwa Ruto kulikomboa taifa la Kenya ulionekana dhahiri alipoteuliwa katibu wa vijana wa chama cha KANU, yani YK92, kundi kilichoundwa kupigia debe kampeni kwa rais mustafu hayati mzee Daniel Toroitich Arap Moi, rais wa pili wa Jamhuri ya Kenya katika uchaguzi wa mwaka 1992. Mheshimiwa Ruto alikuwa katibu mkuu wa chama hicho cha KANU wakati huo, pia akiwa mbunge wa Eldoret Kaskazini. Mengi yamesemwa kumhusu kiongozi huyo ambaye ni shujaa kwa mamilioni ya Wakenya wengi, kama vile mfisadi, mwizi, kiongozi wa kiimla au dikteta, muongo na asiyependa maendeleo. Swali langu kwa wewe Mkenya mlala hoi ambaye pia ni mpiga kura: ikiwa Mheshimiwa Ruto ni muongo na mfisadi jinsi mahasidi wake wanavyosema, je, angekubali kumuunga mkono Mheshimiwa Raila Odinga katika uchaguzi wa mwaka 2007? Na je, angewacha azimio lake la kuwa rais wa nne wa Jamhuri ya Kenya na kumpa mkono saibu wake Mheshimiwa Rais Uhuru Kenyatta katika uchaguzi wa mwaka 2013 na 2017? Na je, angepenya na kuwa naibu rais wa kwanza wa Jamhuri ya Kenya chini ya katiba ya mwaka 2010? Je, viongozi wanaojigamba kuwa weupe kama pamba wamechukua hatua gani katika upiganaji wa haki ya Wanjiku, kama sio kuwasukuma wabunge kuyapitisha miswada yanayopendelea kuwakandamiza hawa walalahoi? Baada ya kujiuliza maswali haya yote, jibu ni kwako mlalahoi mwenzangu. Katika Biblia, Daudi mwana wa Yesi aliuchukua jiwe kati ya mawe tano alizokota kando ya mto Hela, akaweka kwenye kombeo lake. Jiwe aliyotumia kumuua Goliathi Mfilisti aliyekuja vitani akiwa amevaa chopeo ya shaba kichwani na darii wenye uzani shekeli 5000 za shaba, mabamba ya shaba miguuni na vilevile kubeba mkuki wa shaba mabegani. Kura ya asiyejiweza ndiyo silaha itakayotumika kumuondoa Goliathi mwenye kiburi mbele ya waumini wa kweli wa Mungu. Hapo ndipo mbegu ndogo ya radali itapandwa nchini, na baada ya muongo mmoja itakuwa mti mkubwa ambao utakuwa makao ya ndege wote wenye asili tofauti nchini Kenya, Afrika Mashariki, bara nzima ya Afrika na dunia mzima kwa ujumla. Mungu aibariki taifa letu tukufu la Kenya, na mbariki Mheshimiwa William Ruto na Wakenya wote anaowapigania.